naisia on tena na kujaza mimi nairudishia hata kama mimi najua dia yao inaharibika kanyambia acha الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته كما قال في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الرسول صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن ثم أما بعد tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuja kusali hii sala ya muhimu katika hii siku ambayo ni siku bora katika siku zote za wiki. Hutuba yetu ya leo itahusika na maana ya ibada. Kila siku watu wanabwata kwamba wanakwenda kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada maana yake ni nini katika Uislamu? Dini zingine utasikia watu wanakuambia eti wanakwenda kuabudu, kumbe wanakwenda kuimba, wanakwenda kucheza, utadhani ni band ya music. Na mtu anatoka huko anadai kwamba ametoka kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huko ni kucheza, ni kumkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Uislamu ibada ina maana ndefu sana. Na ukizingatia maana ya ibada katika Uislamu utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuongoza wewe kuwa Muislamu na utamuomba akuthibitishe katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. O Allah, wewe ambaye kwamba unageuza nyoyo za watu na kuomba moyo wangu uthibitishe katika Uislamu, nife na niko Muislamu. Mke wake Ummu Salama anamuuliza, kwa nini kila mara huwa unaomba hivyo na wewe ni mtume, mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna quluba bani Adam baina isbi'ain min asabi'i ar-Rahman, faman sha'a azagha wa man sha'a aqama. Mtume akamwambia, nyoyo za watu zipo katikati ya vidole viwili vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule anayempenda Mwenyezi Mungu atamthibitisha katika Uislamu, na yule Mwenyezi Mungu asiyempenda atamfanya apotee katika Uislamu. Unaweza kuzaliwa wewe ni Muislamu, umekuzwa Muislamu, ukafa kafiri. Sasa ndio maana hiyo aya niliyosoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jaribu kuona kwamba ufe na wewe ni Muislamu, usije na vishawishi vyote vikakushawishi kwamba uache dini yako. Sasa ibada katika Uislamu, wanachoni wanasema al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal-af'ali al-zahira wal-batina. Manaki kila kinachoridhisha Mwenyezi Mungu ni ibada. Yawe ni maneno, viwe ni vitendo, na ziwe ni fikra, ni ibada. Maneno mazuri, ibada. Vitendo vizuri, ibada. Fikra nzuri, ibada. Unaweza kuwa kwa mfano wewe ni maskini, uko hapo umetembea, unaona watu wanaathirika na umaskini, hawapati chakula vizuri, hawana nyumba, ukasema basi mimi nitakapokuwa tajiri, nikipata uwezo nitawajengea maskani hawa watu. Hata kama hukuweza kupata hela,
za kuwajengea maskani hayo, lakini kwa nia yako nzuri Mwenyezi Mungu anakupa thawabu kama vile vile, kama vile vile ulivyojenga hiyo nyumba. Sasa tukisema kwamba maneno mazuri, vitendo vizuri, fikra nzuri ni ibada, inakuwa na maana ndefu. Jambo la kwanza katika surati al-Baqara aya ya 29, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetumbia kila kitu kilichomo hapa ardhini, mito, milima, kila kitu kimeumbwa ajili yetu sisi binadamu. Kila kitu kimeumbwa ajili yetu sisi binadamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana. Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala hauwezi kuyalinganisha na mapenzi ya binadamu. Huwa natoa huu mfano. Kwa mfano, wewe ni baba, una mtoto, unampenda sana mtoto wako. Hakuna mtu mwingine unayempenda kama huyo mtoto wako. Mtoto anapenda kuogelea kwenye maji. Sasa mtoto analia, anataka umpeleke kwenye swimming pool. Wewe baba hujui kuogelea. Mtoto unampenda sana. Anapenda maji mtoto, unampeleka kwenye swimming pool. Mko tu wawili, wewe na mtoto wako. Sasa wewe hujui kuswim, hujui kuogelea, mtoto wako ndio anajifunza funza, hakuna mtu pale. Mtoto wako anazama mbele yako, anakufa mbele yako, huna uwezo wa kumsaidia. Sasa hayo mapenzi ni pungufu. Unapenda mtoto wako, unapenda baba, kesho utakufa utamwacha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee atakaye kuwa na sisi wakati wowote, na mapenzi yake ni mapenzi kamili, kwa sababu ana uwezo wa kutusaidia, ana uwezo wa kutuokoa, ana uwezo wa kutuongoza, ana uwezo wa kutupa kile ana kila tunachokitaka. Katika al-hadith al-Qudsi anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani Adam, ingelikuwa kila mtu ameniomba anachokitaka hapa duniani, halafu kila mtu nikampa, fa'ataitu kulla wahidin minkum mas'alata, kila mtu nikampa anachokiomba, kila mtu duniani, hata uombe ndege 100, uombe chochote unachokitaka, watu wote bilioni 9 duniani, anakuambia akiwapa nyote kila mtu anachokitaka, hakitopunguza katika yale anayamiliki chochote. Ni kama vile sindano unaitumbukiza kwenye maji, alafu inatoka, itatoka na nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye ndio ametumbia kila kitu hapa duniani, na juhudi zote tunazozifanya ili kunufaa, kupata manufaa katika vile vitu Allah aliyetumbia ni ibada. Wewe ni mranda mbao, umekwenda umekata miti, umeranda mbao, kwanza unatanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasema mimi nafanya kazi kwa ajili ya Allah, nimeumbwa hapa duniani kufanya kazi. Huwa alladhi ansha'akum fil ardi, yani Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwenye hii ardhi na ametuimarisha hapa. Yani aya inatuambia wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaum ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu huwa alladhi ansha'akum min al ardi wasta'marakum fiha. Yaani Mwenyezi Mungu anakumbusha wale makafiri waliokuwa wakiabudu masanamu katika mahala panaitwa Al-Hijr, katikati ya Saudi Arabia na Syria. Kuna mahala palikuwa panaitwa Al-Hijr. Sasa kulikuwa kuna kabila wanaitwa Thamud. Hao Thamud Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu, akawapa akili, walijenga manyumba kwenye milima bila kutumia mashine, bila kutumia vyuma. Huo ni ubunifu aliwapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walipoambiwa waabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliamua kuabudu masanamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha, anasema what, anatukumbusha sisi na wenzetu kwamba Allah alituma Nabii Saleh kwa watu wa Thamud awaambie nini? Kwamba waabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba katika udongo, amewaleta hapa ardhini, na amewafanya wao ni viongozi hapa ardhini. Wastakhlafakum fiha, yani istikhlaf ni kwamba tunaongoza katika kila kitu, tunaongoza katika teknolojia, tunaongoza katika kulima, kila kitu. Kwa maana Allah ametuimarisha hapa ardhini na ametupa vipao vya kufanya maendeleo.
moja wapo katika sababu za sisi kuumbwa hapa duniani ni kufanya maendeleo. Aliyotengeneza ndege angekuwa ni Muislamu na akatanguliza Allah akasema nimetengeneza ndege kwanza ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza wajibu wangu hapa duniani, halafu jambo la pili kutafuta maslahi yangu, angekuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Unatanguliza Allah katika kila kitu kwa sababu yeye ndiye amekupa kila kitu na yeye ndio ana uwezo wa kukusaidia popote ulipo. Sasa ukiwa umefahamu ibada vizuri, inakuwa zile tabia zako zinageuka ni ibada, matamanio yako yanageuka ni ibada, wajibu wako unageuka ni ibada. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ma tut'im bihi nafsak fahuwa laka sadaqa, unachojilisha mwenyewe ni sadaka. Mwili wako unakwenda unafanya kazi, unapewa hela, unanua chakula kizuri, kujilisha mwili wako, unapewa thawabu za sadaka. Kwa sababu gani? Mwili wako sio miliki yako, mwili wako ni property ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapokuwa umetekeleza wajibu wako kuhusu mwili wako, unakuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama vile unaweza kuwa na rafiki, unasafiri, unamwachia gari lako, unampa maagizo, utakuwa unafanya hivi na hivi. Akiwa ni rafiki mzuri, atafuata maagizo yako kwa sababu wewe unajua gari yako kuhusu mwingine kuliko mtu mwingine yeyote. Sasa utakaporudi anakupa gari yako taslim, unakuta ni bora kuliko hata vile ulivyomwachia, utafurahi zaidi. Walillahi almathalul aala. Sasa wewe kujejali afya yako ni ibada, lakini utakuta watu wengi wanafanya hela, wana mahela mengi, nyumbani wanalala hoi, nyumbani wanalala vibaya, watoto wanalala njaa, wake wanalala njaa. Mtu anaomba milioni, anaomba shilingi 200, anasema hajakula, yuko anajenga manyumba, yuko ananunua mashamba, anajenyima, ananyima familia yake, eti anafanyia mustakbali. Nani alikuambia kwamba utaishi mpaka kesho? Nani alikuambia kwamba utaishi mpaka kesho? Ndio, hatukatae fanyia kesho, lakini usijidhulumu mwili wako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia zile neema ulizopewa, vile vipao ulivyopewa, tafuta njia ya akhirah, lakini usijisahau hapa duniani. Usijisahau hapa duniani. Lakini tunajifanyia ubakhili wenyewe. Mtu ni mgonjwa, ana hela, hataki kwenda hospitali, alafu anakufa zinachezewa. Hapa duniani hakuna mtu ambaye kwamba amewahi kufa na ameshatimiza malengo yake 100%. Sasa ndio tunasema ndio unaweza kufanya malengo yako na ni ibada kuimarisha ardhi hii, lakini usijisahau. Huwa natoa mfano huu. Kwa mfano, wewe familia ni maskini, wana mtoto ana akili sana katika kusoma, lakini hawana pesa za kumlipia ada ya shule, school fees. Sasa wanaamua wauze mashamba, wauze manyumba, wachukue deni kwa nia kwamba mtoto akishasoma, akianza kufanya kazi, atawakwangua kuwatoa katika umaskini. Hiyo ndio nia, kwamba akishasoma mtoto atapata kazi, atatukwangua katika umaskini. Wamejiacha tupu, hawana kitu. Sasa huwa nauliza, nia yako ni kwamba umeuza kila kitu, umekula madeni kwa nia kwamba mtoto atasoma, atapata kazi, mtalipa. Sasa mtoto akifa kabla hajamaliza kusoma, nani atalipa hizo deni? Nani atakurudishia mashamba uliyoyauza? Nani atakurudishia vijengo ulivyoviuza? Unakuwa umepata hasara. Lakini ukifanya kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni jukumu lako wewe kumsomesha mtoto wako, ni jukumu lako wewe kumlisha mtoto wako, ni jukumu lako wewe kuilisha familia yako, na unapokuwa umewalisha unapewa ujira kama vile umetoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma tut'im bihi nafsaka fahuwa laka sadaka, ma tut'im bihi ahlaka fahuwa laka sadaka, ma tut'im bihi khadimaka fahuwa laka sadaka. Unachojilisha mwenyewe ni sadaka, unachomlisha mke wako ni sadaka, unachowalisha watoto wako ni sadaka, unachowalisha wafanya kazi wako ni sadaka. Sasa ni jukumu lako kuwalisha watoto wako, lakini unapewa ujira wa sadaka. Oneni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu.
Sasa wazee, acheni hizi tabia za kuwasimanga watoto. Wewe kila siku unakusomesha na kulisha na kuvalisha, sijui hata kama utakuja kunisaidia wewe bwege. Acheni hizo kauli. Ni wajibu wenu kuwalisha, na unapokuwa umelisha mtoto, umemhudumia, usitarajie msaada kutoka kwake. Wewe fanya ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wameteseka kukuza watoto wao, wanawapa maisha mazuri, alafu mwisho mtoto anakuja anamfanyia mpango, mtoto wako mwenyewe uliyejizalia anafanya mpango akuue arithi mali zake. Sasa ukiwa wewe ulikuwa unamtendea wema kutarajia kwamba na yeye atakuja kukusaidia, asipokusaidia una hasara, amekupangia ufe, ni hasara juu ya hasara. Fanya ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakaye kulipa ni Allah. Binadamu hawashukuru, wachache ndio wanashukuru. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, yule mtu asiyewashukuru watu wanayemtendea wema hawezi kashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kushukuru pia ni ibada. Mtu amekutendea mema, shukuru. Mtume anasema kama haukumshukuru mtu hauwezi kushukuru Allah. Wewe ni kafiri wa neema. Kuna ukafiri wa aina nyingi. Kuna ukafiri wa kupinga Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna ukafiri wa kukanusha neema za Allah, na kuna ukafiri wa kukanusha mema mtu aliyekusaidia. Wewe mtu anakusaidia alafu kesho unakanusha hajakusaidia, unamfanyia mbinu, wewe ni kafiri. Sasa jamani, kushukuru pia ni ibada. Mtu amekutendea wema, ibada. Umemshukuru, ibada. Mtu amekuongoza, umemshukuru, ni ibada. Mtu amekusaidia kupata kazi, umemshukuru, ni ibada. Ibada haikome hapo hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa fi budu'i ahadikum sadaqa. Subhanallah. Yani umeoa mke, unampenda, unamtamani, una shauku na yeye, umeshaoa, mnatenda tendo la ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa thawabu kama vile umetoa sadaka. Masahaba walishangaa, wanamuuliza, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwata wa yuthabu alaiha? Yani ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hebu tuambie, mtu anatimiza matamanio yake ya kibinadamu kwa kutenda tendo la ndoa ambalo anaenjoya na furahia, pia anapewa thawabu za sadaka? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ara'aytum law kana wad'aha fi haram akana alayhi wizr? Qalu la, qalu na'am, fa qala na'am. Yani Mtume akawauliza, anasema, ebu fikirieni, angekuwa huyu mtu ametimiza matamanio yake kwa njia ya haram, je, angekuwa ana dhambi? Wakasema ndiyo. Akasema basi vile vile akiwa ametimiza matamanio yake kwa njia ya halal, anakuwa amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mojawapo katika sababu za sisi kuja hapa duniani ni kuzaa tuwe wengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tazawwaju alwadud alwalud fa inni mubahin bikum al-umam yawm al-qiyama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, oweni wanawake ambao wanawavutia, wanawake wa mvuto. Kila mtu manake ana mwanamke anayemvutia. Unaweza kuona mwanamke ni mbaya, mwingine anamuona ni mzuri. Na Mwarabu anasema, likulli saqitatin laqit. Kila kinachoanguka kina mtu anakiokota. Wewe utatupa kitu hukitaki, mwenzako atakiokota. Sasa kila mtu macho yake yanaangalia tofauti. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, oweni wanawake wa mvuto, wanawake wanaowavutia, wanawake ambao kwamba wanaweza kuzaa, kwa sababu mimi nitaona fahari siku ya kiyama kuwa na umma mkubwa sana, watu wengi wanakuwa wananifuata. Kwa hiyo kuoa na kuzaa ni ibada. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kuoa ni nusu ya dini. Unapooa unakuwa umekamilisha nusu ya dini. Alafu anakuambia, fattaqillaha fi shatr athani, ogopa Allah katika nusu ya pili. Yani kwa mfano, ukiwa wewe umekaa mtihani, kuna ule mtihani oral na written, mtihani wa kukuuliza maswali ukajibu na mtihani wa kuandika. Sasa katika mtihani kuna daraja ya 100, maximum 100. Sasa mtihani wa oral wa kuuliza maswali kwa mdomo ni 50 na kuandika ni 50. Hata uwe na akili za kushinda dunia nzima, kama haukufanya mtihani wa kuandika huwezi ukapasi. Sasa kuoa peke yake unapata 50, na zile swala, siyam ni 50 nyingine. Ina maana gani? Hii ndoa hii ni ibada.
Kila kitu ambacho kwamba unakifanya kuimarisha ndoa, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kumfurahisha mke wako ni ibada. Ukimchekesha mke wako ni ibada. Ukimletea zawadi ni ibada. Ukimnunulia chakula ni ibada. Ukimnunulia nguo ni ibada. La ajabu mnakataa thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wake zenu hamwanunulie nguo, hamwalishe, mnalisha malaya. Mnaacha thawabu za Allah, mnanua dhambi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya Rasulullah, wa man yaaba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nyinyi wote mtaingia peponi isipokuwa yule atakaye kataa. Masahaba wanashangaa, wanasema nani atakaye kataa kuingia peponi? Akasema, akawaambia, atakaye nitii, atakaye fuata amri yangu ataingia peponi. Atakaye ni asi, huyo atakuwa amekataa kuingia peponi. Sasa imagine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ukioa unastarehe na mke wako unapata thawabu. Kuna ugumu gani? Ukioa umnulie mke wako chakula, thawabu. Umchekeshe mke wako, thawabu. Lakini kuna wanaume wengine akirudi nyumbani watoto na wanawake wanajificha kwa sababu ya ukali. Na zaidi sana hao wanaume wanaokuwa wakali nyumbani kwa wake zao, wanakuwa wakali kwa watoto wao, kwa watu wa nje ni zezeta. Maana yake nyumbani anakuwa ni simba, kwa watu wa nje ni kondoo. Ambapo inakuwa ni inafaa kuwa opposite, kwa watu wa nje kuwa simba, kwa nyumbani nyenyekea. Maana yake ukifika nyumbani watoto waje na furaha wanakuja kukumbatia. Mke ama ni wake waje na furaha kukumbatia, sio ukifika nyumbani wakisikia sauti yako wanajificha. Sasa hayo ni mambo gani? Unakuwa unakosa ibada. Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo alikuwa akiwahusia maswahaba katika ndoa ni kule kupata maongezi, wakati wa maongezi mazuri wewe na mke wako. Hebu jeulizeni, mara ngapi katika wiki unakaa na mke wako kuongea maongezi mazuri? Kila siku wengine yanakuwa ni matusi. Chakula hakina chumvi, mke amenuka mdomo, amenuka kwapa, hakuna maneno mazuri nyumbani, ni matusi tu. Na maneno mazuri ni ibada. Wal kalimatu tayyiba sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumwambia mtu maneno mazuri ni ibada. Yani hii hadithi ni ndefu sana. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia maswahaba, ukiwa umeamka viungo vyako vinafanya kazi, unaweza kukunja, unaweza kunyoosha mikono yako, unaweza kunyoosha miguu, anakuambia inafaa utoe sadaka kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umeamka wewe ni mzima, una afya, unatembea, mikono yako inafanya kazi, toa sadaka kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa hii neema. Watu wangapi wanaamka hawezi kunyoosha mguu? Watu wangapi hawawezi kuamka? Wewe ukiwa umeamka, toa sadaka kwa kuhakikisha kwamba unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa maswahaba wanamwambia, kama sina kitu cha kutoa sadaka nifanye nini? Mimi ni maskini. Anamwambia, amrisheni watu mema na katazeni watu mabaya. Wengine wakamuliza, kama sina uwezo wa kuamrisha watu mema, sina elimu na sina nguvu, siwezi nikaongea. Akamwambia, basi usimdhuru mwenzako. Kutodhuru mwenzako pia ni ibada. Lakini sisi kila siku tunadhuru wenzetu kwa maneno, tunawatuhumu watu, sijui fulani amekula pesa za msikiti, sijui fulani bila uhakika. Hayo ni mambo makali sana. Wala taqfu ma laysa laka biha ilm, inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala anasema usiingilie maneno ukaropokwa maneno bila ujuzi wowote. Hakika haya masikio, haya macho na nyoyo za watu zitakuja kuulizwa siku ya kiyama. Siku ya kiyama utakuwa huna uwezo. Mdomo wako unashuhudia dhidi yako. Macho yako yatashuhudia dhidi yako. Mikono yako itashuhudia dhidi yako, miguu vile vile. Sasa viungo vyako vyenyewe vinashuhudia dhidi yako. Na huu ulimi ni upanga mkali sana. Sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia, ewe Mtume, nionyeshe kazi ambayo kwamba itaniingiza peponi na itaniepusha moto wa jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kuffa anka hadha, linda ulimi wako, control ulimi wako.
Unajua wanachuoni amba kwamba wanahusika na usafi wa mdomo, wanakuambia kiungo kichafu kabisa mwilini ni mdomo. Kiungo kichafu mwilini kabisa ni mdomo. Wengine saa zingine hujapiga mswaki, umeshakula, hujaskutua, unaenda unaongea na mtu, mtu anakataa kusikiliza. Wewe unadhani amekudharau, kumbe ni harufu mbaya zinatoka mdomoni. Sasa imagine hiyo combination, harufu mbaya, maneno mabaya, itakuwaje? Mtu mdomo kinywa kina harufu mbaya na maneno mabaya na matusi na kutuhumu watu bila ujuzi. Sasa inakuwa dhambi juu ya dhambi juu ya dhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakataza maswahaba kuingia msikitini baada ya kula vitunguu, kwa sababu anasema sio wanadamu tu ambe kwamba wanadhurika na harufu mbaya, hata malaika. Binadamu tuna malaika wanayotulinda. Kuna malaika ambayo anaandika mema yako, anayeandika mabaya, anayekulinda mbele na nyuma. Sasa unapokuwa na kinywa kinanuka, wa malaika wanaudhika na hizo harufu mbaya. Kumbe usafi pia ni ibada, vile tulivyowaambia kwamba mwili wako anayeumiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na maigizo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kulinda huu mwili wako ambao ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja wapo katika njia za kulinda mwili wako ni kukataa kuongea maneno mabaya, kukataa kutuhumu watu, kwa sababu utakuja kuulizwa siku ya kiyama, kwa nini watu uliwatuhumu. Nilivyotoa ile aya kwamba Allah ametumbia kila kitu hapa duniani, siku moja nilikuwa namuongelesha mzungu, sio muislamu, alikuwa ni mgaidi sana, najaribu kumpa dawa. Nikamwambia kwamba kila kitu hapa duniani kimeumbwa ajili yetu. Nikampa mfano, nikasema milima, nikasema miti. Sasa kaniuliza, akasema umesema kwamba kila kitu kimeumbwa ajili yetu sisi binadamu. Sasa viumbe kama mende, kama mbu, kama nyoka, vinatufaidi namna gani? Vipi tunapata faida? Tunapata faida gani kutoka katika nyoka? Tunapata faida gani kutoka katika mbu? Tunapata faida gani kutoka katika nzi? Tunapata faida gani kutoka katika mende? Nikamwambia wanachuoni wame summarize, maanake wamejibu hilo swali kwa majibu matatu. Jambo la kwanza, lil istimtaa, yani Mwenyezi Mungu ametumbia vitu to enjoy. Maanake unaenda unaona ziwa, by the way, hizi lake za Katwe, Kayanja, hazitwe kama katika Kiswahili chetu cha bora tunasema ni bahari, sio bahari. Bahari ni zile sea ocean. Hizi za Kayanja, Katwe ni ziwa. Moja ni ziwa, mengi ni maziwa. Sasa ninaposema maziwa, sio maziwa ya kunywa, ni lakes katika Kiingereza. Sasa unakwenda, kwa mfano umeenda Katwe, umeenda Mwea, una enjoy, maana ukipanda kwenye mtumbo unaona wanyama, unaona nini, una enjoy. Na utafiti unatuambia kwamba unapokuwa unaona viumbe vizuri kama vile wandege, wanyama ambao wana shakili nzuri, miti, maua, vinampa macho yako nguvu zaidi na vinakupa afya njema zaidi. Sasa lil istimtaa, ku enjoy, unakwenda unaona miti, unaona maua yanakufurahisha, na hii furaha ni muhimu sana katika afya yako. Jambo la pili, lil i'tibar, kupata mawaidha, kupata onyo, kupata mafundisho. Kwa mfano wewe ukiwa unacheza karate, taekwondo, saa zingine wanakupeleka jangwani, unaiga kutoka kwenye nyoka, hizi movements za nyoka, harakati, na wewe unaiga kutoka hapo. Sasa unakuwa umepata faida katika wanyama ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba. Hizi mende huwa zinakula vitu, wadudu fulani ambao kwamba wakiachwa wanaweza kutusaidia. Sasa kila kitu kinatusaidia kwa njia ama kwa njia nyingine. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mfano, anasema inna alladhina tad'una min duni Allah lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u alayhi wa in yaslubuhumu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talibu wal matlub. Allah subhanahu wa ta'ala anawaonya wale ambao kwamba wanaabudu miungu wasio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu watu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao waungu mnayowaabudu, hayo miungu mnayoiabudu mbali na mimi,
hawawezi wote hata wakiungana kuumba nzi. Unaona nzi? Kainzi ni kadudu kadogo tu. Hawawezi wakakaumba sanamu, sijui mtu fulani, hata dunia yote iungane kuumba nzi, hawawezi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, hiyo nzi ukiwa unakula imekuja imetua kwenye sahani, imechukua kachakula kadogo, imeruka, hauwezi ukarudisha hicho chakula. Sasa anasema hayo masanamu yamekuwa ni dhaifu, na nyinyi mnayabudu masanamu ni dhaifu. Sasa tunasoma somo. Kumbe hapa duniani hakuna ushupavu ila ni kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wewe ukiwa ni jambazi, una misuli, una nguvu, unapokuwa umelala, mbu akikupitia tu kwenye sikio huwezi kulala. Sasa zingine unajepiga, mbu imesharuka. Wewe ni kiumbe dhaifu. Sasa wanachoni wanatuambia katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, tukizingatia tutaona kwamba sisi ni madhaifu na hatuna uwezo. Na kila siku mimi huwa naambia wa Marekani, zaidi sana wa Marekani, kiwapa dawa, nasema nyinyi mna jedai, mna teknolojia, lakini hamtoweza kamwe mpaka siku ya kiyama kukataza izazuli. Izazuli zikipita zinapita kwao sana. Kukataza sijue moto, unasikia jangwa limewaka moto, sijue Australia wapi. Nikamwambia hata mlete teknolojia, hamtapata teknolojia ya kukataza hivi vitu mpaka siku ya kiyama. Hii ni kuonyesha kwamba nguvu za Allah hamwezi kuzifikia, na teknolojia yenu nyinyi ni madhaifu. Wanakubali, utasema nini? Tsunami ilifika, iliua watu, na mpaka leo hakuna teknolojia ya kukataza tsunami isirudi. Sasa hapo Allah anatuonesha dalili ndogo ndogo za siku ya kiyama. Siku ya kiyama hakuna ujuzi. Ujuzi na nguvu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila unachokifanya ambacho kinakusaidia wewe ni ibada. Umefanya kazi ni ibada. Na ndio maana kila siku huwa naambia watu, ukiwa umeenda kufanya kazi ndio ni vizuri kutafuta matunda hapa duniani, kutafuta maisha mazuri, lakini hauna garantii kwamba hiyo kazi ndio itakupa maisha mazuri duniani. Watu wangapi wanafanya kazi sana na wanakufa ni maskini? Lakini lisikumalize nguvu, wewe fanya kazi kwa nia kwamba kazi ni ibada, unaabudu Allah katika kazi unayoifanya. Hiyo kazi ikiwa haina uharamu ndani yake, kazi ikiwa haina uharamu ndani yake, na wewe umeniuia kwanza kufanya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu baada ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio utafute manufaa yako ya kibinadamu. Kwa hiyo hapa duniani tunapita, sisi wote tutayacha, hakuna atakayebaki, lakini mwenye akili ni yule anayetumia uwezo wake kwa kujitayarishia akhera, na hatujui tutaenda siku gani. Hebu fikiria, nitamalizia hutuba ya mwanzo na hii swali, na nataka kila mtu ajibu nyumbani. Hapa duniani kuna dhuluma nyingi sana. Utakuta kwa mfano daktari, nyinyi wote mnakubaliana na mimi, daktari ni mtu wa muhimu sana. Hatuwezi kuishi bila daktari, tunahitaji afya njema. Ukiugua unahitaji daktari wa kutibu, lakini madaktari wanapewa mishahara duni. Mcheza mpira kwa kila wiki anaweza kupata pound 1,050, ambapo kwamba daktari kwa kila wiki anaweza akiwa ni wabahati anapata dola 1,000. Sasa nauliza, katikati ya mcheza mpira na huyu daktari, mwenye faida ni nani? Ninyi wote mtasema ni daktari, lakini daktari analipwa kidogo, mcheza mpira analipwa pesa nyingi. Na nyinyi wa vijana utakuta wengine unapigana, sijui Manchester, sijui Arsenal, sijui wapi, watu wako wanafanya hela zao, wewe uko hapa badili ufanye kazi uimarishe, bado unapiga ubishi, sijui fulani alilipa, linakusaidia nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ihrisu ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Jaribu kujitahidi kuongea mambo ambayo kwamba yanakufaidi, kufanya mambo yanayokufaidi, na uombe msaada kutoka kwa Allah. Sasa kama jambo halina manufaa, jeulize kabla hujatamka neno, linanisaidia nini nikilitamka hili neno? Kabla hujatenda tendo, jeulize linanipa manufaa gani? Na hiyo ni ibada. Kusema maneno ambayo kwamba yanakupa manufaa, kusema maneno ambayo yanawapa watu manufaa ni ibada. Allah anakupa thawabu. Kufanya vitendo ambavyo vinakupa manufaa ni ibada. Kufanya vitendo ambavyo vinawapa watu manufaa ni ibada. Sasa ukiwa hapa ni daktari, usivunjike moyo kwamba
mcheza mpira anapata pound 1,500, mimi napata dola 1,000 ama 500, usivunjike moyo. Kitu unachofaa ufanye, weka nia kwamba nafanya kwanza ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pili ajili ya watu wangu na familia yangu na mimi mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa, utapata ujira wako kwa njia tofauti hapa duniani na akhera. Sisi wote ni wapita njia. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia siku ya kiyama ataletwa mtu ambaye kwamba alienjoy, alikuwa na kila kitu anachokihitaji duniani hapa, lakini alikuwa ni kafiri. Alienjoy sana duniani lakini alikuwa ni kafiri. Sasa kila mtu alikuwa anamtamani, unatamani maisha yake, unatamani maisha yake, lakini ni kafiri. Huyo mtu atatumbukizwa ndani ya moto madakika machache tu, alafu atolewe, aulizwe, uliwahi kupata starehe yoyote duniani? Atasema hapana. Unajua katika saikolojia wanakuambia ukitaka kupata raha, katika vitu vinavyokuletea raha ni zile kumbukumbu za mambo ya zamani mazuri uliyoyafanya. Unakaa unakumbuka, nilifanya jambo hili, yanakuletea raha. Siku ya akhera hautapata hata fursa ya kukumbuka. Ndio unakuta watu wengine, mimi watoto wangu hawana akili, wacha mimi ni enjoy, nikifika huko nitakuwa nakumbuka. Hautakumbuka chochote hapa duniani. Na ataletwa mtu ambaye kwamba alikuwa ni maskini kabisa, lakini alikuwa ana imani yake. Kila mtu anamdharau, kila mtu anamuonea, hatamaniki kabisa, lakini alikuwa ni mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Atatumbukizwa peponi kwa madakika machache, alafu atolewe, aulizwe, hal ra'aita min shaqa'in qat, uliwahi kupata shida yote? Atasema sijawahi kupata shida. Ile raha ya kutumbukizwa peponi kwa masaa machache itamsahawisha, itamsahawisha tabu za dunia. Kwa hiyo tutangulize Allah subhanahu wa ta'ala katika tunachokifanya, Allah kwanza, halafu pia maslahi yetu, bas hapo tutakuwa tuko in the safe hands. Maana yake tutakuwa tumepata faida, kwa sababu Allah hawezi kutuacha bila malipo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. جنب المويشن دوغو زنغوني وزازي حتى إنغلاو نتاك متوتوكو أوي دكتاري أوي إنجينيا حتو كتاي لكيني مبم سنجي وديني مبم سنجي وديني وإسلام سيكوهيزي وميانزا كشاوشيكا ajili ya dunia, wanapewa pesa, wanapewa misaada, wengine wanarutadi katika dini yao kwa sababu hawana msingi. Elimu inagawanyika katika migawanyiko mitatu. Kuna elimu kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio elimu bora. Qala Allah ta'ala, qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, ndio bora, inakunufaa hapa duniani na akhera. Elimu ya pili ni hii elimu ya dunia, daktari, engineer, haina ubaya ukiwa umepuka na mambo ambayo kwamba hayaendi sambamba na dini. Na ukitafuta hiyo elimu kwanza kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta matamanio yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ujira wako. Yani kwa mfano, wewe ni doctor, wewe ni engineer, jaribu kutanguliza Allah alafu maslahi yako. Kwa sababu ukiwa umetanguliza Allah, hata ukifa, hiyo elimu yako ambayo kwamba ulikuwa ukitoa kwa watu kwa kujelinda watu, licha ya kwamba watu wanaitumia hiyo elimu yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ujira hapo kaburini. Na elimu ya tatu ni elimu ambayo kwamba haikubaliwi kabisa, ni uchawi. Usiende huko atia mimi nataka kusoma uchawi, nijue mbinu gani watu wanatumia hao wachawi kudanganya watu. Juhudi zote unazozifanya kwa kujifunza uchawi unapata dhambi. Sasa usiharibu wakati wako huko, jaribu kuona unatumia wakati wako katika mambo ambayo yanakuletea radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wa salami alayhi wa muman bi qawlihi ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء نفع.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.